Okay, sasa tamthilia yetu bado inazidi kuendelea ikimwonyesha mwanadada wa kuitwa Tina. Hapa kuna matukio matatu ambayo yamejitokeza. Tukio la kwanza ni tukio la mshituko kabisa ambalo mwanadada Tina alishituka sana baada ya kuambiwa baba yake hivi sasa ni marehemu. Lakini tukio la pili ambalo lilitokea ni tukio lile la bwana Dennis kupata kama ukichaa hivi. Amepata ukichaa katika tamthilia hii hapa na kujuza ili kwaje huko tukizidi kuendelea. Lakini tukio la tatu na kubwa zaidi ni bwana Kelvin pamoja na rafiki yake kipenzi wanacheka tu, yani kwao ni furaha zaidi, wanajadili mipango jinsi gani au kwa namna gani wanaweza kuongoza kampuni. Sasa nikukumbushe tu kabla sijaendelea katika matukio hayo matatu ilikuwaje, basi nikukumbushe kwa moyo wa upendo, kwa moyo mkunjufu kabisa, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe katika mkono wako wa kulia. Utakuwa umetisha sana kuendelea kusikiliza tamthilia yetu pendwa kabisa Penzi ya Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Hapo utakuwa umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia utakuwa umetusupport kwa kuweza kuachia tamthilia nzuri na pendwa kabisa kutoka hapa Donta TV na kwa upesi zaidi bila kuchelewa. Sasa tunaona katika episode ya leo ambayo tumekwenda kuiachia, tunamwona kabisa Mr. Dennis ambaye ni mwanasheria fake, yule mwanasheria fake kwa sababu wanasheria hawazulumu haki bali wanasimamia haki. Ndio mimi namuita mwanasheria fake. Sasa bwana Dennis au Mr. Kipala bado amezidi kuchanganyikiwa kabisa. Yeye amezidi kuchanganyikiwa kwa sababu amezulumu mali. Siku zote hata wenga pia wanasema ukizoea vya kuchinja basi vya kunyonga hutaweza, au ukizoea vya kunyonga basi vya kuchinja hutaweza. Sasa yeko bwana Dennis amekwenda kufanyiwa vile vile jinsi alivyofanyiwa, yani mali ambazo alikwenda kumdhulumu Kevin na ukoo wote kina Kelvin, basi na yeye Mr. Roti ameweza kumdhulumu. Tunaona kabisa katika scene ya mara ya kwanza kabisa pale tamthilia yetu hii ambavyo inaanza, tumemwona kabisa Mr. Roti baada ya kupokea milioni za pesa nyingi sana kuweza kumsaliti huyu mwanasheria feki. Basi tunamuona Mr. Roti ameweka party nyumbani kwake. Hiyo party kuna watu wengi sana, wadada wazuri, watoto 2000 kweli kweli, sio poa. I say wanakunywa piga mziki mzuri, lakini pia unazidi kumfanyia udambu Mr. Roti kutokana na zile pesa zile ambazo ameweza kuzipata. Lakini the bad news ni kwamba bado Mr. wa kuitwa mwanasheria feki au Mr. Kipala au unaweza kumuita Dennis, bado Dennis amezidi kuchanganyikiwa na ameapa kulipiza, kusema kwamba lazima nimpate Loti, lakini pia lazima nilipize kisasi kwa sababu haiwezekani aweze kunisaliti. Mimi nilimwamini lakini yeye amekwenda kunisaliti. Ndio maana tulikuwekea kidogo tu pale katika movie yetu hii ambapo inaanza katika kipengele ambacho tumekituma siku ya leo. Jamaa ameongea hadi Kisukuma, amesema kwamba siwezi nikamwacha, lazima niweze kulipiza kisasi. Kwa hiyo tunaona kabisa movie huko mbele inazidi kuwa tamu na pendwa kabisa, kwa sababu tunaona kabisa mheshimiwa wakili huyu au mwanasheria ameahidi kabisa kumtafuta kijana ambaye anaitwa Loti. Sasa huko Loti hajui kwamba anatafutwa na yeye ni mwendo wa mitulinga tu kuendelea kuiporoza. Sasa tunaona katika tukio la pili ni tukio la mshtuko kabisa la mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina. Tunajua Tina alipotezana na babake kwa muda mrefu sana baada ya Tina kurudi nyumbani kutokumkuta babake, lakini babake aliweza kupelekwa kituoni kwa makosa yale ya kuweza kuiba mkaa. Sasa tunaona wakapotezana kwa staili kama hiyo. Tina hajui baba yupo wapi. Mwisho wa siku babake anakuja kupokea taarifa na jirani ambaye alikuwa anakaa katika sehemu moja nyumba za kupangisha, kusema kwamba baba yako atupo naye tena duniani. Baada ya kutoka kituoni, basi alikosa mtu wa kumuuguza, lakini pia alikosa mtu wa kuwa naye karibu. Mwisho wa siku babako ameweza kuzikwa na jiji, yani kutoka kwenye utajiri mkubwa mwisho wa siku mpaka kuzikwa na jiji. Nikisema kuzikwa na jiji namaanisha kwamba wale watu ambao hawana ndugu au wale watu ambao hawana makazi maalum wala msaada wowote, basi jiji au halmashauri inaweza ikachukua jukumu hilo la kuweza kumhifadhi au kuhifadhi roho
ya marehemu. Sasa hapa tunaona Tina ndo anashangaa, analia, sema babangu, bwana mimi sielewi. Akaambia unajikuta sister du, afu unasema uelewi, babako amezikwa na jiji, hata hauna aibu, haukwenda kumuona babako hata kwenye mazishi ukuja. Sasa huyo mwanadada anamchana mwanadada wa kuitwa Tina, anamchamba kweli kweli. Sasa Tina amebaki analia, haelewi kitu gani cha kufanya. Lakini huku tunaonyeshwa katika tukio la 3. Tukio hili tunamuonyesha Kelvin akiwa na mwenzake rafiki kipenzi wa kuitwa Bonnie. Wanapiga story, wanasema kwamba aise, jamaa huyu amechanganyikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tumeona amekuja hapa ofisini anadai hisa zake, amekuja pekupeku, amevishika viatu mkononi misili ya mtu ambaye amevurugwa na akili au ameweza kuwa mwenda wazimu. Wakacheka sana. Sasa mkali wa kuitwa Bonnie anamwambia Kelvin mambo hayo, lakini Kelvin anacheka vibaya mno, anasema anatazidi kuchanganyikiwa tu kwa sababu hilo ni tela, lakini pia movie inakuja. Yani hizo ni mvua tu za lasha, lakini mvua kamili inakuja. Sasa tunaona kabisa haya matukio yameweza kukamilisha tamthilia yetu pendwa kabisa. Lakini kikubwa zaidi ni kukumbushe, nini maoni yako kuhusiana na kitu ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Je, unafurahishwa kwa kiasi gani mkali wa kuitwa Loti kuendelea kuteseka, kuendelea kula bata, lakini unafurahishwa kiasi gani na mkali Dennis yule mwanasheria kuendelea kuteseka? Kama unafurahi Dennis aendelee kuteseka, basi shuka hapo chini uweze kugusa alama ya kusubscribe. Lakini pia wale team Kevi wote na pia team Penzi la Mtoto Boss na dada wa kazi, tuendelee kusubscribe kama tunaendelea kufurahia tamthilia yetu, ili tuendelee kutoa tamthilia nyingi zaidi, tusiishie hapa. Bye bye. Hadi wakati mwingine, Watiki Classic. Bye.